salatu al-witr ndio swala ambayo imeulizwa na baadhi ya ikhwa. Salatu al-witr, muislamu akipitwa na zile nawafi tumesema kwamba bin imkan an yaqdhiha salatu al-witr. Ikhwan al-ulama ikhtalafu, hii ni swala ambayo wanazuoni wamekhtalifiana katika qadha ya salatu al-witr. Kumekuwa na rai nyingi za wanazuoni, sitaki kuwapeleka katika masail khilafia, القول فلان وقول فلان وهذا دليل وكذا وهذا دليل وكذا والراجح كذا. نيوapet huko mukhtasar ya zile aqwal zimezuka kauli mbalimbali za wanazuoni fima yataallaq biqadaa salati alwitr. Baadhi ya ulama wakasimama pale pale na ile hadithi ya Anas bin Malik, man nama an salah au nasiha falyusalliha idha dhakara, ay sali muslimu salatu alwitr anapo ikumbuka, wakati wote utakapo ikumbuka tusalli salatu alwitr. Qawl thani ni kwamba hii salatu al-witr la tuqda, qawl akhar lil-ulama, na hii ni qawl kadhalik ma'ruf mashhur inda al-ulama inajulikana, wa huwa ikhtiyar Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayh. Hii ni qawl Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anna salatu al-witr la tuqda, ukipitwa na salatu al-witr basi umepitwa na ile swala, huwezi tena kuikithi. Na sababu yake ametaja baadhi al-adilla, sitaki kuwapeleka mbali sana, lakini anasema biikhtisar lifawati almaqsud, ile maksudio ya salatu alwitr itakuwa imepita, kwa sababu maksudio ya salatu alwitr ni kwamba iwe ni swala ya mwisho ya usiku. Sasa ikishapita ule usiku ukaingia mchana, hamna tena ile maksudio ya salatu alwitr, itakuwa imepita. Ni kama vile mfano wa salatu alkusuf na salatu alkhusuf na salatu alistisqa. Ikiwa watu wamekuja wewe ukaona ushaswali salatu alkusuf au salatu alkhusuf au lile jua ambalo lilikuwa limepatwa isha lishawachwa lile jua, au ule mwezi ambao ulikuwa umepatwa ushawachwa, sasa wewe utakuja umechelewa, hal tusalli salatu al-kusuf na wal-qamar au ash-shams qad injalat au al-qamar qad injala, ule mwezi usha ulikuwa umeshikwa ukawachwa, sasa mwezi uko wazi, nuru ya mwezi uko wazi, hal tusalli salatu al-kusuf qada'an? La, limadha? Lifawat al-maqsud, lifawat al-maqsud. Kwa hivyo anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kadhalik, na hii nayo salatu al-witr ilikuwa imewekewa kwamba isaliwe kula usiku, sasa ikishaingia mchana fata al-maqsud walidhalik fala da'i li lil-qada. Hadha qawl akhar. Wal qawl athalith ni kwamba salatu al-witr inasaliwa lakin shif'an, shif'an bimaana utaongeza rak'a moja. Salatu al-witr kama ulikuwa unaisali jana usiku rak'a moja au rak'a tatu, mchana kama ilikuwa ni rak'a moja tusalia rak'a tatu. Kama ulikuwa unasali rak'a tatu ukiswali qadaan mchana wake utaswali arba rak'at. Wa daliluhum hadith Aisha radhiyallahu anha inda Muslim, kana nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam akipitwa na swala binaumin au ghairi au shughul, akipitwa na swala kwa ajili ya maradhi au shughuli au kulala, akija akikidhi ile swala wakati wa mchana, kana sallallahu alayhi wa sallam yusalli 12 rak'a, yusalli rak'a 12. Kutokana na hadithi hii fi sahih Muslim, ulama istanbatu ijtihad walifanya ijtihad wanazuoni, fastanbatu min hadha alhadith bi anna salat alwitr idha qudiyat sulliyat shif'an, salat alwitr inaposaliwa qada'an inaongezewa rak'a moja, sababu mtume alayhi salatu wasalam kama unavyojua ilikuwa kawaida yake mara nyingi, kama fi hadithi Aisha alikuwa akiswali rak'a 8, zile rak'a 3 zilikuwa ni za witri. Sasa hiyo alikuwa akiswali usiku, mchana akiwa anaswali rak'a 12, maana yake salatu alwitri ameifanya imekuwa rak'a 4 badala min 3 rak'at. Lakini hadithi hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akaijibu na yeye akaifahamu kwa njia nyingine, akasema kwamba an-nabi alayhi salam fi hadha al-hadith ma salla al-witr aslan, ma salla al-witr, صلى 12 ركعه بدون وتر. فكيف كما اللي بوامبيا يا اخوان مساله هذه يعني فيها اختلاف بين العلماء والامر في ذلك واسع, الامر في ذلك واسع. فايو يلو انا يونا كما انا حامو يكفني قضاء صلاه الوتر فله ذلك, لا يلو الذي يتشقى قول الشيخ الاسلام ابن تيميه انه هو الذي هو مذهب المالكيه, كذلك مذهب الموالك ان الوتر لا يقضى, كذلك له ذلك. Na yule ambaye anaona kwamba salatul witr yuqda walakin shif'an lahu dhalik, na yule kadhalik anayona ile rai nyingine wanazuoni almufta bihi inda ba'd alulama bi anna salatul witr tuqda kama hiya fi suratiha, inaswaliwa vile vile ilivyo kama ulivyokuwa utaswali usiku
وهو المفتى به عند بعض العلماء كذلك له ذلك فهو تنا تقريبا كما اربع اقوال تمام unaweza kuiswali salatul witr fi suratiha unaweza kuiswali salatul witr qadaan shif'an badala rak'a tatu kaswali nne au kashika ile qawli bi annahu la qadaa fi alwitr wallahu a'lam fi hadhihi almas'ala.